Naam, na sasa hivi baada ya kupiga stori na wadau mbalimbali ambao wametoka mikoa mbalimbali kufika mkoani Njombe, na sasa tunazungumza na Mama Mngoni. Mama Mngoni, heshima yako kwanza, shikamoo. Baba mwanangu, habari za majukumu? Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Mei Mosi kwako imekaaje? Kwa kweli Mei Mosi nimeipokea vizuri, nimeipokea kwa mikono miwili na shangwe la kutosha. Kwa Mei Mosi kwangu imeenda vizuri. Okay, kitu gani ambacho unajivunia Mei Mosi hasa kwako kama mjasiriamali? Kwangu kama mjasiriamali, cha kwanza nipende kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kukubali kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi ikawa mkoani kwetu. Ametupa hamasa wa jasiriamali wadogo na wakubwa, tunafanya biashara jinsi inavyotakiwa. Okay. Kwa hilo tunamshukuru sana. Pia nawashukuru na viongozi wengine wa serikali ya mkoa kwa kukubali kuwa wenyeji wa maadhimisho haya. Okay. Mei Mosi kwako kama wajasiriamali, unadhani nini ambacho mnajivunia Mei Mosi kufanyika Njombe? Tunachojivunia, kipato kimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Tumepokea wageni mbalimbali na tunaendelea kubadilishana nao mawazo na kuongeza jitihada kwenye biashara. Anapoona kwamba hiki hakipo sawa, anakuelekeza hichi kiwe hivi, hichi kiwe hivi. Yaani hilo tunajivunia. Okay. Mama Mngoni, wewe ni mjasiriamali ambaye tunakufahamu, unasifika mkoani Njombe kwa uandaji wa chakula vizuri. Tangu wageni waanze kuingia, je, tumepata muda wa kupumzika au bado natamani hizi siku zingeongezeka zaidi? Yaani natamani Mei Mosi ingekuwa tu mwaka mzima iweko Njombe. Sina muda wa kupumzika. Kiwango chakula kimeongezeka. Tulikuwa tunapika sufuria ndogo, sasa hizi tunapika masufuria makubwa. Tulikuwa tunaunga hata nyama tunaunga sufuria ndogo kama hii, sasa hizi tunatumia masufuria haya makubwa. Tulikuwa tunaandaa vyakula vichache, lakini sasa hizi tumeandaa vyakula vingi na tuna muda mwingi wa kufanya kazi kuliko muda wa kupumzika. Ujumbe wako kwa wananjombe sasa? Ujumbe wangu kwa wananjombe, kwa wale wajasiriamali wote, tutumie hii fursa vizuri, tutumie fursa ipasavyo. Mkuu wa mkoa alishatuelekeza, wageni wanakuja, tupanue masufuria, tupanue ofisi, tutengeneze kitu kile ambacho wageni akija wao wanaridhika nacho. Kama vile unavyoona baadhi ya wadau wanaridhika na chakula, kwa tuboreshe ili hata wanapotoka hapa kwa wakati mwingine hata wakirudi wanajua chakula kizuri na kipata sehemu fulani. Okay. Ujumbe wako kwa wageni ambao wewe binafsi unawahudumia kwenye mgahawa wako, unawaambia nini? Mimi kwanza nawashukuru sana na vile vile nawapenda na wakaribisha, na wale wanaotarajia kuja, karibuni Mama Mngoni mgahawa, tunatoa huduma masaa 24. Okay. Siku ya maadhimisho husika, je, tutarajie tutakuwepo viwanja vya kule kwa ajili ya kuhudumia chakula au tutakuwa huko? Mimi nitakuwepo ofisini kwangu na wafanyakazi wangu tutakuwepo ofisini kwangu, lakini baadhi ya wafanyakazi watakuwepo kule, maana pale lazima na mimi nionekane kwamba Mei Mosi imenifanyia nini. Okay. Shukrani sana, na sisi tunakushukuru sana kupiga stori na wewe Mama Mngoni kama mjasiriamali mkoani Njombe. Karibu sana mtazamaji wa Siri Yetu TV, natumaini upo poa mzima wa afya, ikiwa tuko kwenye maadhimisho ya Mei Mosi ambayo yanafanyika kitaifa mkoani Njombe. Siri Yetu TV tuko mtaani, tunapiga stori na wadau mbalimbali ambao wamefika kwenye mkoa wetu, na niko na brother hapa, nitapa nafasi atuambie yeye kwanza anaitwa nani na ametokea wapi. Karibu sana. Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa John Tamba, nimetokea Dar es Salaam. Okay. Mshiriki wa mashindano haya ya Mei Mosi 2026 kutoka Wizara ya Kilimo. Okay, vizuri sana. Kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe, hali ya hewa Dar es Salaam na Njombe ni tofauti. Kwako imekupa changamoto gani? Changamoto ni kubwa, lakini tunazoea kwa sababu mkoa tuliochagua mwaka huu ni mkoa wa hali ya hewa ya baridi. Kwa kweli imetupa changamoto siku za mwanzo, lakini tumezoea mazingira. Okay. Ni mkoa mzuri, hali nzuri, na kwa michezo tunayoshiriki inahitaji sana mazingira ambayo ya utulivu, hakuna jua. Kwa hiyo tumefurahia kwa hali ya hewa ya mkoani Njombe. Shukrani sana. Tangu tufike mpaka sasa hivi tuna siku ngapi? Mpaka sasa tuna takriban siku 6 tangia tumefika mkoani Njombe, na kwa kweli mkoa ni mzuri, tunashukuru sana kamati ya maandalizi ya Mei Mosi 2026 kwa kuteua mkoa wa Njombe kuwa mwenyeji. Kwa kweli watu wa Njombe ni wakarimu, wazuri, tumefurahia sana. Okay. Siku 6 ambazo umeishi mkoani Njombe, tumesoma gemu vizuri kabisa, au hali ya hewa Njombe, lakini pia vitu ambavyo wewe binafsi umejivunia ndani ya siku 6 kuwepo Njombe. Vitu ambavyo nimejivunia ni kubadilisha mazingira, kubadilisha jiografia, kwa sababu kwa kweli sijawahi kufika mkoani Njombe. Hii ni mara yangu ya kwanza. Kwa kweli hali nimekuta Njombe
naweza kusema ni Ulaya. Okay. Njombe ni Geneva. Nashukuru sana. Ukipewa nafasi ya kufanya uwekezaji kwenye mkoa wa Njombe, unaweza kufanya nini? Njombe ni mkoa wa kilimo, na sisi kwa sababu ni wadau wa kilimo, wafanyakazi wa kilimo, Njombe ni sehemu ambayo tunategemea sana kwa kilimo cha parachichi na mazao mengine. Kwa kweli Njombe, watu karibuni Njombe, tuwekeze Njombe. Okay. Njombe ni pazuri. Kuelekea siku ya kilele bado hatujafikia. Kwa yule ambaye ana sita kuja kwenye mkoa wetu wa Njombe, mimi nasema karibu sana mkoani Njombe. Okay. Karibu sana uwekezaji wa kilimo Njombe. Njombe ina fursa ya mashamba, ina fursa ya hali ya hewa ambayo iko favorable kwa kilimo. Karibuni sana Njombe. Shukrani sana. Tukumbushe jina, unaitwa nani? Ninaitwa John Tamba. Okay, shukrani sana. Karibu tena kwa wakati mwingine Njombe. Asante sana. Naitwa Yusufu Kilumila kutokea Asili Yetu TV na niko mtaani kuelekea maadhimisho ya Mei Mosi. Tunapiga stori na hapa sasa hivi ambapo tunazungumza, tuko mgahawani kwa Mama Mngoni Mgahawa, ambapo tunaweza kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya maadhimisho ya Mei Mosi mkoani Njombe. Njombe kumechangamka na wageni ni wengi. Karibu sana dada. Asante sana. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Alikiana Matias. Okay, tunatokea wapi? Mimi natokea mkoani Arusha, nimekuja kushiriki mashindano ya Mei Mosi taifa hapa mkoani Njombe. Hali ya Arusha na Njombe unaweza ukatujulisha vizuri ikoje? Kiukweli hali ya Arusha na Njombe hazijatofautiana sana kwa muda huu, kwa sababu Arusha pia kuna baridi, ingawaje kwa Njombe imezidi kidogo. Imezidi? Ndio. Okay. Tangu tufike Njombe mpaka sasa hivi tuna siku ngapi? Hapa tuko siku ya 6. Tunaendelea na mashindano ya Mei Mosi. Okay. Siku 6 utakuwa umeshaona fursa. Kuna fursa gani ambayo umeiona wewe binafsi Njombe? Mimi kwa mkoa huu, kwa sababu ya hii hali ya hewa ya huku, mvua zipo, mimi naona kilimo ndio mahala pake. Okay. Ndio. Na ukipewa nafasi ya uwekezaji huku, tutaweka kilimo kipi ambacho tutadili nacho sana? Hapa kwa mkoa wa Njombe nadhani itafaa kilimo cha miti na maparachichi, kwa sababu hayo ndio mazao ya muda mrefu. Okay. Unadhani utakapoondoka Njombe kuelekea Arusha utakuwa na ushuhuda gani kwa watu wa Arusha? Kwa mkoa wa Njombe kwa kweli nimeona watu wa huku ni wakarimu sana. Nimependa watu wa huku walivyo na heshima na ukarimu, na ukaribisho wao umekuwa mzuri kwa sababu tumeenjoy sana. Okay. Ndio. Neno lako la mwisho unalipi la kuambia wana Njombe? Mimi kwa wana Njombe nawashukuru sana kwa kuwa na ushirikiano vizuri na wageni. Kwa kweli mpaka tumefika tujapata changamoto yoyote kwenye chakula, kwenye usafiri, tunakula vizuri, usafiri tunaupata. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa ukarimu wao. Tujifunze kitu kimoja, tangu tunafika hizo siku 6 tumekuwa tukipata chakula wapi? Kwa hapa mimi toka tumefika hii siku ya 6 nimejaribu sehemu mbalimbali, lakini kama siku 4 mfululizo nimekuwa nikila kwenye hii sehemu kwa Mama Mngoni. Yes, kwa Mama Mngoni. Nini kimekuvutia siku 4 mfululizo? Kwa hapa kilichonivutia kwenye chakula hasa nimependelea ugali dagaa pamoja na wali samaki, kwa sababu mimi mwenyewe kutokea kanda ya Ziwa Arusha tu nafanya kazi. Okay. Ndio. Shukrani sana, karibu tena kwa wakati mwingine Njombe. Asante sana, shukuru. Shukrani sana ambao bado mnaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Asili Yetu TV. Mimi naitwa Yusufu na hapa tuko kwa Mama Mngoni Mgahawa mkoani Njombe, ambapo tunapiga na stori na watu mbalimbali ambao wako hapa, hasa wale wadau wageni ambao wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuja kushiriki Mei Mosi ambayo yanafanyika hapa mkoani Njombe. Karibu sana my brother. Asante sana. Unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Dr. Ahmed Jazi. Kwa hapa nipo na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kwa upande wa taasisi natokea ni lecturer chuo cha elimu ya biashara CBE campus ya Dar es Salaam. Okay. Tangu tulipofika Njombe tuna muda gani? Njombe tuliingia Jumapili na leo ni Jumapili, maana yake tuna kama siku 7. Okay. Tangu tulipofika Njombe, mapokezi, hali ya hewa, pako kama mdau, unaonaje mkoa wetu? Mapokezi ni mazuri, kizingatia watu wenyewe pia nao ni wakarimu, wana ushirikiano mzuri, kwa sababu sisi kabla ya kuja huku tulikuwa pia tukifanya mawasiliano na watu wa huku kupata malazi. Kiukweli hakuna jambo lililoharibika, kila kitu kilienda vizuri.
pata sehemu nzuri ya kulala. Nashukuru Mungu sana. Okay. Kitu gani ambacho tunajivunia sana baada ya kuingia mkoani Njombe? Cha kwanza uzuri, mimi nilikulia Njombe Nzizo. Kwa hiyo nilisoma Bechi Primary School hapa Njombe, lakini pia nilisoma Njombe Sekondari. Okay. Kwa hiyo tangu nimeondoka ni almost miaka 20 nyuma, lakini nimekuja kushangaa sana kuja kuona mji umepanuka sana. Kila kitu hapa ni kipya, isipokuwa tu hali ya hewa inaona bado ni ile ile. Kwa Njombe na mazingira mazuri sana pia. Maendeleo yamekuwa kwa haraka sana kwa kweli, nawapongeza sana wana Njombe. Sana. Siku bado zipo na ugeni bado utazidi kuingia. Unawaambia nini wale wageni ambao wako mikoani wanafikiria kuja Mei Mosi kwa ajili ya maadhimisho? Wafike tu Njombe. Njombe ukiingia hapa watu ni wakarimu, wana ushirikiano, utapata sehemu za kulala, sehemu za kula pia zipo nzuri kama unavyoniona mimi. Nakula sehemu ambayo chakula ni bei ambayo ni reasonable kabisa, ambayo mtu yote anaweza aka-afford. Kwa hiyo wakaribie tu Njombe. Njombe iko safi. Iko safi. Shukrani sana. Tukumbushe jina kwa mara ya mwisho. Mimi naitwa Dr. Ahmed Kijazi. Okay. Yeah. Siku ya maadhimisho tutarajie tutaonyesha nini kule? Kwa upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara nafikiri bado tunaendelea kujipanga vizuri. Sawa. Kwa sababu bado tuna siku almost kama 10 nzima. Nafikiri kuna mambo mengi bado yako njiani. Wana Njombe watarajie vitu vizuri kutoka kwetu. Okay, shukrani sana. Sawa.